sababu sisi mpaka utumike. Ulime ndio upate chakula. Ndio maisha inaendelea hivi. Unaweza kuanza sasa biashara ukajiendeleza na mambo mengine mengi. Kwamba watoto wangu waendelee na masomo pasipo shida. Na hata tukiondoka, vizazi vyetu vitakuja kutumia hii miti. Mire mi cafecito, es el mejor café, ay ve. Life of the community is going to change. Their life is going to change.